Viungani mwa kaunti ya Kiambu ndipo kilipo kijiji cha Kiandutu katika eneo bunge la Thika. Uwepo wa mtaa huu wa mabanda unasawiri kijiji kilichobanwa na umaskini, huku walioathirika zaidi wakiwa wakongwe. Zaidi ya wanawake 200 wasiojiweza wanaoishi hapa wanalalamikia kutekelezwa sio tu na familia zao bali pia na serikali. Kutekelezwa huku kumewatumbukiza katika lindi la umaskini kwa miaka na mikaka. Sisi tunakuanga na hiyo masinda juu. Sasa mtu akiwa hali kama hii ama hali kama ya wale watoto wa disability, watu wetu wa nyumbani wanatuachilia. Sasa unaona communities ndio inasaidia. Na madhina nidite maingi. Nimeyapitia mengi, magonjwa, njaa na hata pia kuchomekewa na nyumba. Akiwa amejibanza kwenye kibango katika nyumba yake iliyojaa moshi. Ni ajuza mwenye umri wa miaka 88. Ambaye ana wasiwasi si haba. Yu miongoni mwa mamia ya wanawake waliotekelezwa na wanao. Anakabiliwa sio tu na njaa, bali pia anaishi katika mazingira mabovu ambapo ukosefu wa usafi uweza kuchangia kumweka hatarini kuambukizwa magonjwa. Wakati nimeingia, vitu ambavyo nimeangalia vitu tatu. Nimeangalia mahali mama analala, nyumba ambayo anakaa, nimeangalia choo ambayo anatumia, na pia vile vile nimeingia mahali ambapo anapikia. Wakati nimeingia mahali anapikia, sijapata jiko ikiwa nzuri, kwa maana ni kitu tu imefunikwa karatasi tu juu na imejaa vitu ndani. Choo ambayo anatumia kulingana na umri wake si vizuri kulingana na hali ambayo tunafaa kuwa nayo. Kwa hivyo nikaona kwamba hizo ni hatari ambazo anaweza kuwa akipitia hapa katikati, na yeye ni mkongwe na yeye ni mama wa kumcheka kila wakati. Licha ya kuugua pumu, amekuwa akipigwa na baridi shadidi nje baada ya mvua ya masika ya hivi majuzi ambayo ilisababisha uharibifu mkubwa. Leo ni siku maalum na ya furaha ambapo shirika la Eden Center linaloongozwa na Eunice Mwangi katika mtaa huu wa mabanda kwa ushirikiano na wenyeji wamekuja pamoja kukarabati nyumba yake iliyoharibiwa na kuanguka. Tumekuja kwa huyu shosho ambaye ni moja ya wale shosho tunaangaliaga, na ni moja ya wale tunaletea chakula, saa ingine tunampeleka hospitali akiwa na shida na kuja pale Eden Center na tunamsaidia na yenye tuko naye. Wenyeji wanaisuta serikali kwa kufeli kutimiza ahadi ilizozitoa, huku wakitaja kucheleweshwa kusambaza pesa za wazee kuwa chanzo kikubwa cha umaskini. Kama huyu hata pesa ya wazee hapatangi, na kuna wengi hata wamefikisha miaka ite na hawapatagi hiyo pesa ya wazee. Tena ningesema wenye wanapata hiyo pesa ya wazee iwache kukaa sana miezi sita bila kupatiwa, juu wengi wamefungiwa manyumba, wengine wako kwa vitanda, wamekosa dawa, pesa hata ya kununua madawa. For the time being, ningeomba county government through governor wa Matangi watafute first aid kwanza ya kusaidia hawa mama wazee kwa hii season ya mvua. Hawa mama wanaumia sana, pia wameumia sana juu ya njaa, na saa hizi mvua inawaumiza. Ile zile shida wanapitia juu ya mvua, hizi nyumba wako so much affected. Kila kuchao wanawake hawa wanahisi kubaguliwa na kutekelezwa na jamaa zao, wakitumai kwamba ipo siku kilio chao kitafikia asisi husika na kuzika masaibu yao katika kaburi la sahau. Trevor Ngendo, Darubini.